Ok, viens, man. Henri, dormez pas. Le géant Torfa a ramassé un serpent. Eh bien, il a cru que c'était une ceinture aventure. Bien entimanché, il en a sincère. Tout fier et bougeait tellement que le mamba l'a mordu. Feli bonjeka, yona niko lutete. Omoni mosanga pona. Sonan kulunda e bakango maram. Le géant Torfa a ramassé un serpent. Il a cru que c'était une ceinture avant. Sanga pise la kini kwe. On se le 30. Bafundi. Fundi biko hapa wara. Tuko chef. He? Tuko njele. On se le 30. Nani njele kona changa buchanga hapa? Nani kona changa buchanga hapa? Niko. Di kwe mara ya mwisho, wete na njele nani ya umu. Ngabuzi. Lakini. Ni wewe wenjo ngabuzi. Engineer. Hii mchanga, dosaji iko kidogo. Aseme? Hii mchanga, dosaji haene. Dosaji ya mitu gani? Dosaji, simani ya kidogo. Simani ya kidogo? Sasa nifanye nini? Ni kuongeza sima. Kuongeza sima? Imbwa, chunga ukule zako za parijuru, angalia, nani ngabuzi? Weye, nilisha kuambia ukiendelea vitu yako. Serepa la premier fois, tano niambia, fera beto zeni walileta. Ni za Kamerune aziko za mzuri. Dosaji ulichanga saki ngapi humu ndani? Saki mbili. Ulipenda tutie ngapi? Zingekuwa nne. Tia mbili. Mie safi. Nyumba haitakaza. Nyumba itakaza. Nyumba yako, ya tate yako, hapa kulipe faranga zako. Tumika kama kofundi. Na kama na kuruma, uza zile sake, na kama utaweza, unawacha kazi. Unasikia? Ngabuzi, na liste. Abata ni ulizaka. Abata ni ulizaka. Angalia, mie njoo engineere, chef wako direct. Tia sake mbili. Nyumba kuanguka, wanakwambiaga ni katastrofe. Ayo na nyumba inaanguka, na ilijengwa mzuri. Hii kama uko tu na roho ya Yesu, hata sake moja na nusu. Kwanza nani, mifugo ya sake iko wapi? Nani ndio alikuwa anauzisha mifugo ya masima? Nani? Bi, sake saba za tulibomora jana. Nani alibeba ile makaratasi? We. Nani alibeba ile makaratasi jana ya sima? Ni wale ba mama wanazunguruka biko na walikia zipata hapa na sina tujua. Bale ba mama wanazunguruka kana biko na zitwala wanatia mu ndani makokoto. Kule mbarabara. Angalia fanya angi. Kitu yote iko mukalikile mujichiko yangu. Mbo. Wambao. Zile mbao. Hizi ziko natumika. Ndiyo. Leo mutapandisha nevo moya ya broki. Sasa mkuu, mbona nao lichelewa sana? Nye mulianza kazi saa ngapi? Tulianza kazi na wite. Sasa tuko saa ngapi? Tuko 11. Engineer anachelewaga kweli? Ndiyo kabisa. Na ndio maana kabisa huko natutombokea kama tulichanga sima za mimi. Angalia nani di. Wewe kweli unaweza nijibia vile? Lakini mbona mnatafuta cheza na chef wenu direct? Hii chantier ya nani? Esika nikikuya onze ile. Bila kuangalia. Wewe unatumika kazi yako, unalipwa faranga zako. Onze ile njenera nakuya onze ile. Sasa nyumba iko inapanda. Leo iko sabi ruru njoo mliniletea. Umwana nianzia na sima mbili hapa. Mwingine retari. Inakuwa sasa vile viruru vilivaingia. Na njoo nilikuwa nasema mtu mwenye anatumika na engineer kasereka chimanga. Inarobo kwa professionnel. Njoo tumika na mie. Lakini engineer. Mbona ni shati atuone kama iko play? Atukule, atufanye ndevu zote atuwa kule. Tufanye Depo sio ya moyo kule. Engineer mimi na kwa bibi yako. Haulipi wapi? Hakuna pata 3 dollars per jour.
Mwenye anatumika na kula lakini engineer. Ni contrat tulishiriana wewe contrat, leta contrat. Leta contrat yako. Angalia bichiko yenu iko ndani mchanga. Leta mu contrat kuko sasa duchangie chakula. Nikupatie 3 dollars par jour, nibachie makaratasi ya sima kisha tena chakula. Tuko na dola kula chini. Angalia. Kama uliko na dola kula, wacha kazi wende kuuza. Nilikataza mtu akuli. Babuzi. Nilikataza mkule. Hapana. Ai kule mama mama biko anakuja hapa na mama akatasha sima. Sio rasio. Hapo ndio rasio yenu. Lakini ndio shirikana na leta. Zile makaratasi kabisa haiko ndio chakula. Sasa bwana zile weka ni? Si mnaziacha patro, mimi peke mwenye nazo, mimi nazikuta pale. Unaweza kuingia leo mama soti na waedi tangazo hili. Msiziweke muendelee kula. Nyere zile mapapie juu hatukule leo. Sasa chefu engineer yepe anasema hakuna chakula kushantie yake. Sawa? Bi. Kama mnatari trouble. Manake sasa engineer njote kwa na uzia wa maso sasa. Eh? Kuba emereye. Oh, wazungu. Muka natumika Amerika. Na njote nikuwa sema ndareta wa maso wa etranje. Aba nombaki chakura. Eh? Na muzia watu amuzi kwa natoka kwenye muli chakura. Una? Mitu gani? Oh, chef. Karimu patro. Karimu kanao nilikuwa napanga nani ya kupanga kazi. Nani? Mufanyile sake mbili ya nyintabakia itarudia kudepo. Na mwangalie kama zile fera beto kama ziliene mekazi fera ile alikuya no kazi inaendeka très très bien d'ici là normalement utaona tu bitakuwa bijou sana mimi huko natomboka mimi nakosa ni vitu gani no no basi unaangalia pamoja na watu ya kazi inarombaga tu ile madirisha ja okay no no yote tulifigise na vyote vitakuwa mzuri hapo niseme namba dali napanda imani no hapa si unaangalia escalier ya kwanza natoka musaro central Sa unapanda yuru, unakuwa mnevo ya yuru, unafika msara manji. Okay. Finalema, shantie itakuwa mzuri mkuu. Noroma sa tutamaliza nevo ya kwanza, mbele tumwange lento. Awe palite odari. Wewe kutangalia imaje, utasema no no no. Joane Seburu. Niko nakupatia kila kitu, ya hiko vile. Wewe, bona biote tuko tunavitengeneza kila kitu. Ofete, deke tunafika kumaterminezo ya kazi. Utangasi itakuwa vraiment très très. Unataka tuatire mzuri kila kitu odela ya dale, juta pandisha yulo. Oui, non non non. Iko mingi. Fomu nakuwa biombio sana courage. Non ça on va faire ile. Ile tudafanya. Lakini sasa niko na rendez-vous, niko na réunion na 15h. Alors si je kama mko na pose. Non, je suis là nikiendelea ndani na watu yangu. Sauf que shida ya naomba ku telefoni kabisa tukani sikusikia mzuri. Eh, ilikuwa tu kusema no. Uangalie tu gisi ya kusema basi niongeze nini kama ulisema tena chakula ishakuwa kidogo nini wewe chakula ndio mama haitoshere tena wewe ulisema tena na ifauze mafera beto oui na pasho za fera beto combien na attends sima wewe kuna makasi mangapi mu depo nani kwa pulu mana bishima 100 4 4 sac 4 sac 4 sac na kivicha mkinyo afford non je vais écrire tu vois 4 sac OK oro i 4 sac Sasa tunataka tire kofraji pale nyuma ya mutie sima mingi mchanga no, tuko na chaka sima mingi siko bosi wa shishe kameme ba masema kwa sema engineer engineer unatia sima ya mingi mimi nawaambia mufanye vile mimi napenda nyumba yangu ikue nguvu ikue numero 1 ce n'est pas la première des fois hapa ni njia ya mavio kuta kwa nakuwa fujo hapa hapana hapana afyo heriye ba hapa ni fasi ya ah watauta tia rento Na tunatia yuru nani? Ah, vujo haida kwa ina daranje. Atuka mena penda nyumba ikuwe solide. No, itakuwa solide. Wena mabriki? Pereza? Mabriki ziko pale. Briki? Ndiyo, ndiyo. Bo, okay, mena kwa tayari. Meni kwa niko prese. Okay. Tone. Sasa itaromba. Bo, jespere ke. Juzi, nikupatia franka chana. Nikupatia franka tena mena kongezea zingine. Mukuma. Sipendi neone muti kwa panjala njala, muti kwa natumika mubaya juu. Mukuma. Morale haiko bie. Mukuma. Mukuma. Mais mi ayiko jo première fois. Nilijenga stade ya Goma. C'est moi. Nilijenga ya mapadili nilijenga marompo ce n'est pas na kutengeneza jo ya mzuri. Lakini bon en plus ba masoba angu jamais si atumikaka na ba masoba nyenye
hakuna chakula. Kwangu mimi masomo na kuraga aduzeri fo manji. Okay. Akatorzeri njoo anaanza kazi. Sawa sawa sawa. Okay. Eh, hapa wote biko wanakula mimi nafurahi sana. Sawa, maanisha sikia. Eh, oui, oui. Sawa. Bon, en fait de hapa donc ni juko kwanza ratio kwanza. Pas sipendi baba kwa njala, si vile? Ah, tunaongeza kunani. Unaongeza kunani kunani ku budget ratio. Budget ratio. Eh, unafanya patia tena na nani? Siko napiga bila mafuta, unasikia? Oui, oui, non, non, bana kuraga. Voilà. Chaque jeudi bana kuraga nyama. Voilà. Naweza baita na barudizi. Sikia kwanza. 14h il faut mnakamata ile bene na kamata masima tena zingine. À 14h. Oui, oui, 14h. Pas mal à ma faire à béton. Oui, chef. Voilà. Mais la peine de mouchanga, si maman, qui la quitte, nous sommes pas pour ça. Non, non. Ni c'est comme ça. Manjanja, il n'y a ok, ok. Je suis dans l'état. Il y a quoi, ça, je suis après manjanja. Il n'y a pas de manjanja, tous les mêmes. Nous, oui. Bon, ça, ok. Moi, je okay. Place un peu. Ça va, chef. Est-ce qu'il est ma douche, je suis à ma douche. Non, je viens ici, ça, tout. Ou t'as dit à Sam de toi, réunion, qui est connu, c'est qui la quitte. Ok. Dis tout, chef, comme ça. On dit qu'on peut, qui permet qu'on a quitté, civil. Ok, il y a été. Ça va, il y a été, chef. Ça va, merci, il y a été. Kazi, oh. Non. Kazi ni kazi mkubwa. Ni sera konta. Okay. Eh. Ay, sasa mchanga mkie kazi. Bosse yeye peke anatoka hapa. Eh? Wewe changa sima, changa nyingine sima. Ile 4 sacre utaanza tosha mu depot. Jiri tu asikutane atu ya manga ile fera. Atu afikishe ile mlango ya nyumba. Ile te mtie pati. Chef ni chef. Ingénieur! Begeti! Hakuna bahati sa vile utumike na bosse mwanza mwaka. Eh, mwenye njoo kujenga yake ya mara kwanza. Ona na. Tusa. Ase rasio, kongeza rasio. Kila mtu kuna bibi na watoto yake. Ilizo $3 par jour, 5 par jour. Ilizo le sachet de ciment. Kubure. Aya kwanza hizi. Yakobo. Preza. Yakobo. Preza. Kuya huku. Angalia. Unajua kwa ule mama? Ndio. Basha pandisha wala ni ile levei. Ni ile levei. Mwambie kupatie chupa moja. Ndio. Eh. Ya baridi. Ona Yakobo. Yakobo ngwino. Yakobo. Preza. Na mama kana ule jirani. Atangana na karangaka samaki. Eh. Ndio wana karanga. Ndio angalia na karanga. Nilete chupa kisha uulize kama samaki ni ngapi. Na fillet. Ndio. Fambio yako. Fambio uturudie kazi. Bosi anaenda mureni atarudia da quelque gesta. Inaromba leo ile nevo yote kwisha ene. Oh. Ayaya. Begeti bosi bas. Oh, Begeti, nouveau riche, Begeti. Chantier takuisha na ulisha sikia kwezi. Oh, tuchangamkie kazi wana, changamkie kazi. Nye peka mnajua bosa tarudia pa 15 16. Akutani ile nevo pari hayapande. Eh? Changamkie kazi. Atayagi? Ndiyo. Oh, unafaa mzuri dini. Chakula nasema nini? Asee iko napiga, asee atamaiza atani. Biko na karanga? Ndiyo. Urekesha asi komandi? Niliacha komandi. Aba kurudisha frangu liyacha kuruta ile kipele nyuma. Ndiyo. Sawa unafanya mzuri. Ndiyo. Mwani sichangamkia kazi nani Yakobo? Ndiyo. Fanya mbio bose atarudia leo apre midi. Eh. Mchangamkia kazi, alo. Wala shima mko fanyi ale pata kuli. Mbardo chef. Samani kabisa. Au kipatia ta. Samani chef. Eske. Nini? Aunge tupatia tana siya tatu hila tabi pumbafa tabi kimoa tacha sasa nganti fra. Ora nilibi repete tena na nilibi. Na nilibi sema mbea taya chef wenu. He? Tana sema kama fransa ta la vandre. Le vandre kre na pa dorei. Le vandre kre na. Ona tupele mwiko. Angalia. Ona di. Cheza na mie sabi. Tupele mwiko. Di. Dela kufukuza. Samani chef. He? Samani. Awezi tumila kazi. Samani basi. Vandre kre na pa dorei. Ndiyo chef lakini. Samani basi. Hauna kwako hizo kwa kushakura. Samani basi. Di, mwanatani trouble, ndeza changer chantier na changer ba maso na anjiriria upya. Di. Na hapata ku servir kisi tunaweza ku servir chef. Angalia ni petit. Ndaleta ba étranger watatumika. Ba étranger. Hawa nilombaka ta efra. Hawezi weza tasa si chef. Hawezi weza tasa si chef. Na njofu ya mwenda mkona nalibishia kazi. A partir ya leo, naona tu mwenye manake anashimama bila kutumika.
Mina rapa. He? Ba masoya ba etranje ba daki ba ona makinzo yabo. Aseme? Ba maso ba fasi ingimi. Ukisha baleta, abata kutumikia sawa si. Ya kwanza, abo wanatumikia gusa. Haba mfukisha kesa kenda. Shia tunafikaka mpaka 18. Basi mingi nilimwambia mfukishe 18. Nisha kulea mwaya ingini. Angalia, sasa, mwenye najua iko na ingine kazi, aachi. Uyalo, haa. Ah, ma reporte. Mimi niko ku chantier, niko ku chantier. Bonika sema acha ni kuye deja parce que niko na air nenea. Ah ça OK ça. OK on a reporte on a problème. Mimi na rudia ku chantier, niko na chantier make. Isha nizungurusha mafikiri sana. Eh. Hey. OK, hakuna problème. Ça ifi, pa ça mimi na fa demi tour, mimi na rudia mie comme ça. Eh tutaitana tu. Je mimi niko na kazi mingi kabisa. Ok, ok. Ça va, merci. Mufanye nguvu kwa kishire nivo ipande. Changamukia kazi, changamukia kazi. Muchangamukia kazi. Bose iko anafika mwaike nzeri. Haya fika kana kili kenzere iko natoke. Changamkia kazi, changamkia kazi. Mutia saka mbila sima. Leo zile saka ine zote, na roma zote, kuzichanga. Muchangamkia kazi wanduku. Leo ni mpaka 18, njyo tutatoka mahiru pangu. Esikize mkuu. Haukwenda tena kule nyo. Kupira da 30 minute. Mimi nafika hapa na geuza mgongo, unaingia mpombe kabisa. Eh? Renomea yako kabisa. Inspekta renomea kwa mosheri. Haikuwa ta pombe ilikuwa. Wewe nilijenga mastade, nilijenga makanisa, nilijenga sijui vitu gani. Njoo kuna unokea sita na kazi yangu. Mimi nakuachia franka. No, no. Acha fujo. Mina kuachia franga zangu. Siko napanda mie kumungazi. Mina kuachia franga zangu. Kazi yako ni kuza pombe, kazi yako ni kuambrie. Mina fika, tuko sangapi sayi? Tuko sangapi sayi? 14 li pasi. Usha fani? Usha fani? Uchanga mke kazi! Usha, usisa na mie, sivile. Hatuko, misiko mwenzako, kuna sikia. Mina kupatia kazi, mina kulipa, mina kupatia franga. Est-ce que vous avez vraiment pas de chakula? Vous avez kula? Hein? Non, c'est pardon, vous avez kwanza huko. Ah, c'est bossé. Kwanza huko. Non. Acha. Siko na famu zana wewe. Ungeruacha batumikire ni hapo. Hapana di. Eh, mkuu kwanza huko nyewe wote. Est-ce que vous avez pas de chakula huko? Hein? Hein? Nini? Nini? Sandi zote za goma chef atukula. Wala tukisi mtu wenda niko nataa nguka. Asa wewe atakuwa na kuangaze weye. Eh? Na renome yako. Wewe niko engineer niko sio mtu gani. Kisho nokia fama dizuti zapata hivi. Munaweza katara kama mkuraki. Sikia boss. Eh? Acha fujo, unasikia? Acha fujo. Sie boss, kushandizo zote za goma, tunakutaka toa tukulaki. Ah. Kama yako itakuwa exception. Eh. Unasikia papa? Antukona vraiment anizaraulisha sana. Ni mkuraki kweli? Unasikia? Unanidecevoir sana kabisa. Engineer jasa kweli wapatia kichakula kwa maso. Sikia kwanza. Nani kwamba sio unaweza kuzapombe mkazi? Pombe, unaweza mkazi. Pombe unaweza mkazi. Anovo feti. Utaweza pombe mkazi? Bila kwaka. Si nyumba basi haiko na nyumba ipande. Nyumba ipande. Na njo vile mtu anawazaka sasa nyumba kazi iko inaendelea, unakutana biombasi ya vibanda jo nini? Sima haichangie mzuri basi iko unafanya pombe. Utafuta kazi mzuri namna gani? Nako mpombe. Uliza kote kwenye nilijengaka, hakuna ta nyumba nyishaka poromoka. Acha weye. Nilijenga stade revoluka, nikabatiria mapiri. Desorme, nono pardon. Jura kusana. Acha, nansirikisha sana pardon. Nansirikisha sana, wana nuka pombe kwanza. Jongea kwanza kule kwanza. Jongea kule. Nataka ungea na watu yangu, jongea kule. Si bosi. Jongea kule. Si bosi. Soka pembeni yangu, utapata probleme na mii. Bosi. Desorme. Yo bosi. Haa, tunapatana? Yo bosi. Mimi na regrete kwanza, ntuka mwane esikize.
huyu mtu depuis tulianza naye engagement mimi nampatiaka franka ya kusema akona bauzia chakula. Mimi nampatiaka franka ya kusema sima zisikosekane. Mimi nampatiaka franka kusema kila materiel yote iuziwe. Unasikia? Mimi nampatiaka franka yote rasio kila siku. Mimi nina regrette sana. Mimi nafanya. Mimi natoka tu quelques minutes. Déjà changer de faire ma commande ma pombe ma vitu gani? Excusez boss. Mimi yana tambia tu kwenda fanya economia ya sima. Olia kwenye tungechanga sima hii sima tatu. Tunachanga mwana nusu. Unasikia mwana nusu na kitu iliyoambiaka samu ulikuwa unachanga baya boss. Fanya economia sima. Sasa walikuwa wanachanga. Acha sasa hivi. Nilikuwa nasema. Usijiongelee unasikia? Si alinikatalia. Toa na mlevi hapo. Una kichwa sawa wewe. Eh? Una mjiongelea mimi kabisa. Bora na pombe niliuza mfranga zangu. Mfanye kazi. Mfanye kazi. Nafanya kazi na tuko na njana boss. Hapa. Na njana tuko. Sikia, sikia. Njana kabisa. Mwenye wote. Mniambie. Mtu sawa tunaweza macha mkazi. Bwana. Hatujui mambo kwa sasa nyenye naye. Kama wote. Awakia aende mseme nyepeke mjije. Sibana nijua goma ate mama sote bana nijua chefu sinichonganishe na mama sote. Wajuru bana nijua boti. Ataweza. Si ni nguvu yetu. Bishie pale. Kazi naisha. Usi kazi naisha. Preza pata. Kazi naisha bina shia pata. Di. Kwepo mnyang'anye pombe bia. Tia pale. Msitie mnarijua. Ni franga yangu hizi. Ni franga yangu hii. Okay. Sai sai mnatafuta. Ni franga yangu. Atawezi kuambia kuni. Atuko franga yangu hii. Sai sai. Sasa sasa mwekipe yenu mnatafuta deja mwenye anaanza kamata ma responsibilities zake. Eh, ule chef maso iko wapi? Eh, voilà. Deja una kamata ma responsibilities zake. Utakuwa unafia kwa nyumba kila siku asubuhi na kupatia franga ya mnaendelesha mpaka siku mwisho. Unasikia? Na mimi sitakuwa natoka hapa. Parce que ni naona kupatia confiance yangu unacheza nayo. Ndio boss. Basi. No, acha unanidecevoir sana sana. Ja, nyumba haida panda basi. Usikia hata haya vraiment. Usikia haya kabisa. Responsable mzima. Sasa nyumba ikuyara. Toka wende, toka sita nikona. Sasa ile franga. Toka, franga ile chupa. Toka pale, chupa vitu gani? Di. Ala, apela kumisaraulisha vile patero. Nilisha fanya vitu mingi sana, na waza niko na kitabu kia mrefu. Vitu mingi kumisa. Haiko hii, haramu ya imbwa, njo ya kwanza, yenye mina tengeleza. Unasema nini? Nasema nini? Nyuma angu nakuwa haramu, juu nasema, haikukulisha hii. Nipiga si masasi. Sikulipake. Nipiga masasi, boss. Munaiba franga ya leta. Tutakupiga fimbo hapa. Munaiba franga ya leta yote. Unakaa jenga kachicha, unatazarau engineer Sami. Franga za frontier yote munaiba. Muko munaiba mafranga ku province. Franga ya population yote munabeba kisha Mimi na wewe. Wewe somaga nini unatumikaga vipi? Utanisarusha mbele hapa. Unatokea mzero. Mbele ya watu ya kazi kabisa. Unatokea munea au kukua na kitu? Leo unatapandisha hii nyumba. Utanisarau mbie engineer. Uko ni Republika Demokratiki kwa Ingra. Hauna akili. Uko Ingra wewe. Joseph Kabila Kabange. Banamaliza franga yako yote. Papa, utaviacha au utaviwa fasi. Na hauna kitu. Hauna kitu. Mimi ni sawa. Di. Mko mnaiba leta, mnaiba Kongo. Mnaiba fukuze ndani. Mimi? Fukuze ndani. Fukuze ndani. Sasa kama ngambo. Fukuze ndani. Wewe. Ndio ule ndani. Lakini jua nini? Apanza raulisha. Unaniza raulisha. Imbo mwizi. Eh. Unaiba franga. Mimi na wewe mwizi ni nani? Sasa unacheza kwa nyumba. Ataanza raulisha. Ataanza raulisha. Paka pale. Ataanza raulisha mimi. Matani zaraulisha mimi. Pole pole. Ata. Mimi nita polisi sasa ikakufunga sasa hii. Atanyia mu prison. Aende. Kedere sasa tutesa hapo. C'est bon. Expression pas bien. Eh bien, bien. OK. Fame kingo. Ya bude yote. Fatima mvuma zako napenda enda miti. Anipata nionyeshe tukoti. Tafu.
Il y a photo là-bas. Ouais, Jacques, pardon, Jacques, pardon. Bah, qui a vu? Va aller les chapeaux, comment tes photos, bien.